subhanahu wa ta'ala. Anatuambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam ya kwamba hakuna siku ambazo kutenda matendo mema ndani yake inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko siku kumi za mwezi wa Dhulhijja. Na siku kumi hizo ndio hizi ambazo sisi tumo ndani yake. Anasema ma min ayamin al-amalu salihu fihinna ahabu ila Allahi min hadhihi al-ayami al-ashir. Hakuna siku ambazo kutenda yaliyo mema ndani yake inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko siku hizi kumi za mwezi wa Dhulhijja. Maana yake anatutaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tufanye jitihada ya kuzitumia vizuri siku kumi hizi katika kufanya anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Miongoni mwa yale anayoyapenda na kuyaridhia ni sisi kutii na kufuata maelekezo yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufahamisha juu ya maadui zetu sisi wanadamu, kama alivyowaambia mitume kwamba kila mtume amekuwa na adui, akimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asishtuke kuwa na maadui, alipomwambia wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Huo ndio utaratibu, usistaajabu kuwa wewe una maadui. Lakini na sisi wanadamu Mwenyezi Mungu ametufunza tunao maadui, na kuwajua maadui hao katika siku kumi hizi ni miongoni mwa mambo mazuri kuyafanya anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, ili tuweze kuwaepuka tukae kwenye mstari wa sawasawa. Maadui ni wanne. Wa kwanza ni Shaytan Iblis, wa pili ni dunia, tatu ni nafsi yenye kuamrisha maovu, na nne ni matamanio. Adui huyu Ibilisi wa kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani katika surati Yusuf aya ya 5, Mwenyezi Mungu anasema baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, inna shaitana lil insani aduwwu mubin, hakika shaitani kwa mwanadamu ni adui aliye wazi wazi kabisa. Anayasema hayo katika suratu Fatir aya ya 6. Anasema inna shaitana lakum aduwwun, huyu shaitani kwenu nyinyi ni adui, fattakhidhuhu aduwa, basi na nyinyi mfanzeni kuwa adui, msifanye kinyume chake. Kama ilivyo kibinadamu leo, wale unaowaamini wa mwisho kabisa katika mambo ya usalama wakikufata wakakwambia bana fulani ni adui yako, namna utakavyo behave unapokuwa na huyo ni tofauti kabisa. Anayetuambia hapa ni yule aliyotuumba, mjuzi wa kila kitu. Anatuambia inna shaitana lakum aduun, huyu shaitani kwenu ni adui, fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mfanzeni kuwa adui. Uadui wa shaitani kwetu sisi ni uadui wa kale wa tangu. Shaitani Ibilisi alipokataa kumsujudia baba yetu Adam, alipofikwa na yale yaliyomfika, akalaaniwa, akamwomba Mungu ampe muda mpaka siku ya kufufuliwa, akapewa ule muda. Alipopewa tu, angalia nini alifanya. Katika sura Tusad Mwenyezi Mungu anatuhadithia, akasema shaitani, qala fa bi'izzatik
anaapa kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu, anamwambia kwa utukufu wako, la ughwiyannahum ajma'in, na hapa nitawapoteza wote hawa. Na haya Mwenyezi Mungu hakufanya siri, ametuwekea ndani ya Qur'ani ili tujue, anapotuambia kwamba huyu ni adui yetu, tuelewe uadui ulianzia wapi. Pahala pengine katika sura Al-A'raf anachukua ahadi, anamwambia Mwenyezi Mungu, la aq'udanna lahum sirataka almustaqim, mimi nitawakalia kwenye njia yako iliyonyooka wasiifuate. Kama hiyo haitoshi, anasema thumma la atiyannahum min baini aidihim, mimi nitawajia mbele yao, nyuma yao, kulia, kushoto, kote nitakuwa nawazunguka. Wala tajidu aktharahum shakirin, na wala hutowapata wengi wao wakiwa wenye kushukuru wakakujua wewe na kukufuata. Haya ni maneno na ahadi za Ibilisi, Sheitani, anazoweka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hii ndio maana anatuambia Mwenyezi Mungu, inna shaitana lakum aduun, shaitani kwenu nyinyi ni adui, fatakhidhuhu aduwa, na nyinyi tambueni mumfanye kuwa adui, msimfanye kuwa rafiki, msimkumbatie kwamba ni mtu wenu wa karibu. Na akasema mwenye kufanya hivyo anakuwa amepotea upotevu wa wazi wazi kabisa. Wa man yattakhidhi shaytana waliyan min dunillah, na yoyote mwenye kumfanya shaytani ndo kipenzi chake, akamwacha Mwenyezi Mungu akamkumbatia shaytani, faqad khasira khusrana mubina, huyo amepata hasara iliyo ya wazi kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie kuwa miongoni mwa watu wa namna hiyo. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wa man yattakhidh ash-shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusrana mubinan. Sadaqa Allahu al-'azim, barakallahu li wa lakum bil-Qur'anil 'azim, ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا، استغفر الله العظيم لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. هندو وإسلام، na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waje wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa ndani ya siku kumi bora alizozieleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kuhusu adui yetu namba moja, shaitani. Katika surati An-Nur anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mlioamini, la tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate hatua za shaitani. Na wanazuoni wakasema zimesemwa hivyo khutuwat kuonyesha kwamba huwa inakuwa moja baada ya nyingine, baada ya nyingine, baada ya nyingine. Tahadhari hii namna ilivyokuwa na uzito, katika surati Al-An'am Mwenyezi Mungu akarudia tena kutuambia, wala tattabi'u khutuwati shaitani, na wala msifuate hatua za shaitani, innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye kwenu ni adui wa wazi wazi. Katika suratul Baqara akarudia tena Mwenyezi Mungu anatuambia, ya ayuhan nasu, enyi watu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, kuleni vilivyoko katika ardhi vilivyo vya halali na vizuri, wala tattabi'u khutuwati shaitani, na wala msifuate hatua za shaitani. Ni zipi hatua za shaitani? Wanazuoni wamezieleza hatua zake ni nyingi,
lakini kubwa kabisa wakatuambia tuchukue tahadhari na ile hatua ya kwanza. Wakasema katika zile hatua zake ya mwanzo inayoanza inakuwa ni ile ndogo katika madhambi, nyepesi, wala haina neno mpaka mwenyewe unajiambia watu wanafanya mangapi bwana, itakuwa hili ndogo kabisa ambayo unaona kabisa kwamba wala hakuna neno. Wanasema hiyo ndio hatua ya kwanza ya kuchukua tahadhari. Wangapi katika ambao wameangamia leo wamekuwa addicted kwenye dawa za kulevya, addicted kwenye pombe, addicted kwenye zinaa, addicted kwenye uchafu wa kila namna? Sababu yake ni hatua ya kwanza, tahadhari na hatua ya kwanza. Tahadhari, usiseme ngoja nijaribu. Usiseme ngoja niangalie kuna nini. Hatua ya kwanza wanazuoni wanasema chukua tahadhari, kimbia kabisa. Wanasema kwa sababu hatua iliyokuwa ngumu kabisa katika haramu ni ile ya kwanza. Baada ya ile, thumma yasuhulu, kisha haramu inakuwa jambo jepesi sasa. Kisha unalizoea, kisha linakuwa tamu, huwezi kuacha tena. Kwa hiyo, chukua tahadhari kwenye hizi hatua, ile hatua ya kwanza. Kila unayemuona kazama na kaangamia kule, kilichomuumiza ilikuwa ni hatua ya kwanza. Kwa sababu wao wanasema, mlango wa maasia umefungwa, huwa unafunguliwa na ile hatua yako ya kwanza. Ukishafungua pale, ukiingia unatafuta jingine lililokuwa kubwa zaidi. Unaendelea, unaendelea, mwisho unaona kawaida. Chukua tahadhari katika zile hatua za sheitani ambazo Mungu anasema tusizifuate. Chukua tahadhari kwenye hatua ya kwanza. Hatua ya pili ambayo hatutaki kuifuata, tujiepushe na kuzoea madhambi. Unazoea, unaona kawaida. Watu wakistaajabu, wewe ndio unawastaajabu wao. Hawa wametoka wapi hawa? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, iyyakum wa muhaqqarati dhunub, jiepusheni na tabia ya kudharau madhambi. Ukishadharau utaendelea kufanya. Wanazuoni wanasema dawa yake ni nini? Usiangalie ukubwa au udogo wa dhambi, angalia aliyeharamisha. Mwenyezi Mungu anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mlioamini, la tattabi'u khutuwati shaitani, msifuate hatua za shaitani. Tahadhari na ile hatua ya kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك عمي وسبته ذوي الإخلاص وصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون، أقم الصلاة.